It is in the diversity and the richness of this country that we can all succeed. We must support the executive led by His Excellency the President, William Samoei Ruto, for him to succeed so that Kenyans can reap maximum benefit of democracy. Na ndiposa nasema, hii keki ya hii nchi ni kubwa sana. Tupike keki kubwa, kila mtu apate kipande, regardless of your community background. Majority leader sisi tulisema pale Senate. Na ndiposa mnaona tuko na majority leader wetu, Aaron Cheriot, kutoka Kericho. Tuko na senator mwenzangu kutoka Kisumu na mimi kutoka Nyeri. Tumesema kwenda mbele, tutakuwa tukitembea pamoja, tuambie kila Mkenya, hii nchi, it belongs to all of us and we have a responsibility of constructing and putting together a country that we live for the future generations.